Hivi leo katika kapu la spoti tunaangazia mchezo wa roliboli. Ni mchezo ambao hauna umaarufu humu nchini, lakini hivi leo tunapatana na meneja wa timu ya roliboli humu nchini ambaye atatueleza mengi kuhusiana na mchezo huu. Huu mchezo ulianza mwaka 2010 ambapo ulianzishwa na rais wa hii shirikisho anaitwa Mr. Samuel Litaba, na tumeweza kucheza mashindano mengi ya kimataifa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Kwa East Africa tumecheza karibu michezo sita, na katika hiyo michezo sita tumekuwa machampion, na kwa Afrika tumecheza michezo miwili na hizo michezo yote tumekuwa machampion, na kwa dunia tumecheza karibu michezo minne. Men wamekuwa namba 8 mchezo wa kwanza ambapo ulichezwa mwaka 2011 kule India. Hatukuwa na timu ya ladies hiyo time. Mwaka 2013 tukawa wenyeji wa huu mchezo hapa Kenya, na ndipo tulianzisha timu ya wanawake. Kwa mara ya kwanza timu ya wanawake walikuwa namba 2 na wanaume walikuwa namba 4. Kukuja mwaka 2014 tukaenda kucheza mashindano ya East Africa ambapo yalifanyika chini Rwanda. Men wakawa number 1, ladies wakawa number 1 pia. 2015 tukaenda India ambapo tulicheza World Cup. Men walikuwa number 4, ladies walikuwa number 1. Kurudi mwaka 2016 tukatayarisha michezo mingine ya African Champion ambayo tulifanyia hapa Kenya. Hiyo michezo ya African Champion, men walikuwa number 1, ladies walikuwa number 1. Then ikakuja mwaka 2017 tukaenda Bangladesh kucheza World Cup. Men wakawa namba 3, ladies pia wakawa namba 3. So hiyo ya Bangladesh ilituvunja moyo kidogo, kwa sababu tulikuwa namba 1 tukatoka mpaka kuja namba 3 kwa upande wa wanawake. Lakini mwaka jana, mwaka 2019, tukaenda India tena World Cup, tukaweza kunyakua kombe kwa upande wa wanawake wakawa namba 1 na wanaume wakawa namba 1. Kwa hiyo tuna hope kwamba mchezo utakuja tena wa dunia, lazima tutashinda kategori zote za wanawake na wanaume. Na bwana Musa, kulingana na historia ya huu mchezo, haujakuwa na umaarufu sana humu nchini. Ningependa kujua hizi vitu zote mmekuwa mkifanya chini ya ufadhili upi? Kwa muda wa miaka 5 iliyopita, kabla ya mwaka jana government kuchukua hatamu ya kusponsor huu mchezo 100%, kwa sababu nasema hivyo kwa nini? 2015 tukienda East Africa Championship Rwanda, tulisponsiwa na church, lakini kufikia mwaka 2019 government ilitoa full kits kwa ajili ya wachezaji, kuanzia skates, socks, uniform. Tulipata pair 4, track suit tulipata pair moja moja, na allowance wachezaji waliweza kupewa kwa ajili ya kujikimu wakiwa katika huo mchezo. Na ningependa kupata tu labda uwasi wako kuhusiana na ile janga la COVID. Kuna labda yale ambayo mlikuwa mmepanga ambayo hayatafanyika kwa sababu ya ile janga? Hii janga la COVID-19 limeturudisha nyuma sana kwa mchezo huu, kwa sababu huu mwaka mwezi wa 8 tulikuwa tuende kucheza mashindano ya kimataifa Bangladesh ambayo ilikuwa inaitwa Golden Cup, ilikuwa imeandaliwa na waziri mkuu wa Bangladesh. Kwa hiyo ingekuwa ni mchezo kufana sana, na niko na uhakika 100% upande wa wanaume na upande wa wanawake hizi kapu zote mbili tungezileta hapa Kenya. Kwa hivyo, na serikali imetoa pia mapendekezo jinsi ya kuanzisha michezo humu nchini. Labda sijui kwa upande wenu kama timu mmejipanga vipi? Mapendekezo ambayo ametoa na serikali, tumejipanga vizuri. Kwanza kusahihisha, kwa sababu ile group yetu tumewekwa si group yetu ya Roliboli, tumewekwa group ya michezo hatari, na mchezo wetu si hatari sana venye imewekwa. Kwa hiyo tutafanya hayo mabadiliko kupeana kwa Wizara ya Sports ili waweze kutuweka katika kundi zuri na tuweze kufuata hizo maelekezo ya serikali kuingana na huu ugonjwa wa COVID-19. Kwa hivyo labda nipate tu kujua mbinu ya kupata wachezaji kwenye hii timu. Huwa mnafanya vipi?
Kwa kweli mbinu ya kupata wachezaji katika hii timu ni mzuri sana, kwa sababu tuko na ligi. Na hii ligi yetu ni ngumu sana duniani. Ingekuwa ni mpira wa miguu tungesema Bundesliga, kwa sababu iko na timu kali. Muda mwingine unashindwa hata uchague mchezaji gani na muache yupi, kwa sababu ya ushindani ambao uko nayo. Kwa upande wa wanawake tuko na timu zaidi ya 8, na kwa upande wa wanaume tuko na timu zaidi ya 15. Na hizi timu zote asilimia kubwa tunategemea timu za university, kwa sababu hizo ndiko nazo timu nyingi kuliko club za nje ya university. Na tukipata tu kujua zile changamoto ambazo mnapitia kama timu, manake hii timu kwa kwengi tulivyosema hapa awali ni mechi ama ni mchezo ambao haujakuwa na mizizi humu nchini. Ni changamoto zipi ambazo labda mnapitana nazo hivi sasa? Hii timu ni kweli iko na changamoto kubwa sana. Kwanza kupata viwanja, halafu vifaa. Skates ni expensive sana. Kwa hiyo lazima mchezaji before aingie huwa anaomba sana ajue atapata wapi hizo skate, lakini tunaweza kuwahimiza watu wote ambao kwa nyumbani ambaye anataka kucheza huu mchezo ama kujifunza huu mchezo aje, tutamfundisha na ataweza kupata nafasi ya kuingia kwenye timu ya taifa. Na kuna mafanikio yote ambayo labda kama timu mmeweza kufikia ama kupata? Kwa kusema kweli mafanikio yenye tumepata ni makubwa sana kwa hii timu na kwa Kenya kwa ujumla, kwa sababu tumeweza kuchukua ama kujulikana ulimwenguni. Kenya sasa hizi ukitaja tu Roliboli ulimwenguni lazima iweke namba moja, na tuna uwezo wa kuwapiku hata India ambao ndio waanzishi wa huu mchezo. Kitu ya pili mafanikio tulopata, serikali imeweza kuingia kwa undani zaidi. Kwa mfano wachezaji walioenda India mwaka jana waliweza kupata allowance, waliweza kupata mahitaji yote ambayo kwa anatakikana kimataifa. Alafu kitu ya pili, baada ya hii ugonjwa wa corona kuingia, serikali iliahidi kwamba itawapea wachezaji wa timu mbalimbali angalau pesa ya kujikimu. Wachezaji wangu kuna ambao wamewahi kupata hizo pesa zaidi ya mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa huo uamuzi ambao umeuchukua wa kutusaidia kama wachezaji wa timu mbalimbali ambao tumesimama kufanya michezo. Kwa hivyo unakubaliana kwamba wachezaji wako wingi wao wameweza kupokea huu msaada ambao serikali ilitoa ili kujikimu wakati wa COVID. Na kwa yule ambaye labda anatazama makala haya na angependa haswa kujiunga na hii timu, ungeweza labda kumwambia nini? Huu mchezo tuko na timu nyingi sana za kujiunga club, aje tu Kasalani au anaweza kaingia kwenye Facebook account ya Roliboli Kenya, atapata maelekezo hapo, kuna namba za simu hapo, ataweza kuongea na watu ambao watamuelekeza ili waweze kumpeleka kwa timu yoyote ambao yeye ataona anaweza kufit, afunzwe, acheze, alafu afikie kiwango cha kimataifa ambacho tunataka sana wachezaji wengi. Ndio kipindi ambacho India wataanzisha ligi ya kimataifa, kwa sababu wako nao mpango wakaanzisha pro league kama vile nasikia EPL, Bundesliga. Kwa hiyo na sisi tutafikia hapo kama wao, ili wachezaji wetu wengi waweze kununuliwa kwenda huko. Na mimi niko na uhakika 100% wachezaji wote wataenda kucheza India, hakuna atakayebaki hapa Kenya. Tukikamilisha makala, labda mipango ambayo mko nayo kama timu kulingana na huu mchezo? Mipango ambayo tuko nayo ni kurikruti wachezaji wengi sana na kupata timu nyingi sana ili ligi yetu iweze kujulikana kimataifa, kitaifa, hata nchi zingine huko waweze kutamani sana kuja kucheza ligi ya Kenya. Asante sana Bwana Musa kwa kutenga nafasi na kuzungumza nasi. Karibu. Huyo amekuwa ni meneja wa timu ya kitaifa ya Roliboli, ambaye amekuwa akitueleza mengi kuhusiana na mchezo huu humu nchini. Iwapo basi uko pale na ungependa kushiriki au kucheza katika timu hii, basi itakuwa fursa yako kumtafuta Bwana Musa ili upate habari kamili. Kutoka uga wa Kasarani, jina langu ni Jesse Tetei.